Katika kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, msimu huu wa sikukuu, nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwatakia heri Wakristo wote na wasiokuwa Wakristo wote, heri ya sikukuu ya Christmas. Na nijielekeze kwenye Luka 2:14. Biblia inasema hata amani ilitamkwa na malaika mbinguni walipokuwa wakimsifu Mungu alipozaliwa Yesu. Waliimba wakisema, atukuzwe Mungu juu ya mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Kwa hivyo kwa citation hiyo niendelee kuwaomba wanadodoma wote, lakini pia na Watanzania wenzangu wote kutumia sikukuu za mwisho wa mwaka kwa ajili ya tafakari kuhusu amani hapa duniani na matakwa ya Mungu katika uumbaji. Panapokuwa na amani ndivyo tutasherehekea sikukuu hizi kwa furaha zaidi. Lakini panapokuwa na amani pia mipango binafsi ya mtu mmoja mmoja itatekelezeka. Mipango ya kitaasisi, mipango ya nchi pia itatekelezeka. Ni matarajio yangu pia sikukuu hizi tutazitumia kwenye kufanya tafakari za maendeleo ya familia zetu. Hususan msimu huu ni msimu wa mvua, lakini pia ni msimu wa kuandikisha watoto kwenda shule. Ni msimu pia wa tahadhari za matukio mengi ya ajali za barabarani kutokana na watu kushereheka pasina mipaka kwa matendo ya ulevi. Kwa hiyo tuwaombe tunavyoadhimisha kumbukizi ya kuzaliwa Yesu kwa imani ya Kikristo, basi tuwatake watu washereheke kwa amani. Lakini wapate nafasi ya kujadiliana kwenye ngazi ya familia, kuzidi kuitunza amani kwenye ngazi ya familia, kwenye ngazi ya kaya na katika nchi yetu. Hali kadhalika familia ziweke mipango yao, na miongoni mwa mipango hiyo ni masuala ya maendeleo ya familia, hususan kutumia fursa za upatikanaji wa elimu, lakini pia mitaji ya kiuchumi kwenye vyanzo mbalimbali vikiwemo vya serikali na sekta binafsi. Mwenyezi Mungu awabariki. Uwe mwaka 2026 wenye baraka na fanaka tele, yenye mafanikio ya mtu mmoja mmoja, lakini pia wenye mafanikio makubwa kwa serikali.